tumukiza Orundengera kumanywa na nijoro jewe sinzatinya Orandina jisho niyo nachogo ya nyongeri mbaraga Tumukiza Orundengera kumanywa na nijoro jewe sinzatinya Orandina jisho niyo nachogo ya nyongeri mbaraga Umurinzi wabari mwisi Uitaraza jaka mumijima Auri mwami jine wakwiganya Kuri gisubizo chibibazo Umurinzi wabari mwisi Uitaraza jaka mumijima Auri mwami jine wakwiganya Kuri gisubizo chibibazo Umwanzi yicaye Doranije aguruka mwamu rengera bawe Warwaniye Rambere tuyo warutsindi Ngabo zumubisha Umwanzi yicaye Doranije aguruka mwamu rengera bawe Warwaniye Rambere tuyo warutsindi Ngabo zumubisha Urumurinzi Wabari mwisi Uitaraza Jaka mumijima Auri mwami Ninde wakwiganya Kuri gisubizo chibibazo Urumurinzi Wabari mwisi Uitaraza Jaka mumijima Auri mwami Ninde wakwiganya Urigi subizo chibibazo Ayi mchunguzi Chambuka ngoboka kukuimisi Ndi morgo sila nyunamie Wabagenzi Temu nzira banguri ngota Yawe tubone kwa mbuka Ayi mchunguzi Chambuka ngoboka kukuimisi Morgo sila nyunamie Wabagenzi Temu nzira banguri ngota Yawe tubone kwa mbuka Urumurinzi Wabari mwisi Uitaraza Jaka mumijima Auri mwami Ninde wakwiganya Kuri gisubizo chibibazo Urumurinzi Wabari mwisi Uitaraza Jaka mumijima Auri mwami Ninde wakwiganya Kuri gisubizo chibibazo Ukeshana kuomba tu Ananiongoza miku Siku ku, siku ku Yako shwaza mbizangu ku Moyo kuri ya kwa Bwana Zaburi 128 mstari wa 3 Mcheo atakuwa kama mzabibu uzaao nyumbani mwa nyumba yako
wanao kama miche ya mizeituni wakizunguka meza yako. Tazama, tabarikiwa hivyo yule amuchaye Bwana. Hapa kunasema mtu anayemcha Mungu au ambaye anayemheshimisha Mungu atabarikiwa, eti hata kwa atakuwa kama vile mzabibu uzaao au nyumbani pake, eti wana wake watazunguka kama miche ya mizeituni wakizunguka meza yako. Amena. Ni kwamba mtoto ni baraka kutoka mbinguni. Hakuna awezaye kupana mtoto isipokuwa Mungu ambaye anapana mtoto, eti kwa wale ambao wanamheshimu Mungu watoto watazunguka meza wakiwa wengi kama vile muti wa mzabibu unavyotoa matunda. Mungu abariki neno lake katika jina la Yesu. Nawaza na wazazi wake watakuwa karibu. Nawaza mzazi ni huyu tu. Mzazi wa mtoto naye aje, sababu mzazi si mmoja. Nyenyekee kwa kuomba na kumshukuru Mungu. Sifa na heshima ni vyako mtakatifu liye mbinguni. Hakuna Mungu kama wewe. Metuwezesha kuonekana mahali hapa. Tunakushukuru sana, inarako takatifu lipewe sifa. Amen. Lilinda ndugu hata na dada lipokuwa na mimba, nampatia mtoto hai, inarako litukuzwe. Amen. Ni wengi ambao walitamani watoto lakini hawakupata, ndio sababu ameleta mtoto mbele zako ili uweze kumubariki. Ndio sababu katika kafara hii ya mchana tunakumbuka wajawazito ambao wanazaa na wengine bado kuzaa, ili uweze kuwakumbatia katika vitanga vyako. Wanapozaa vizuri wataendelea kushukuru na kutukuza. Na kuomba rehema zako ziwe pamoja na kanisa, endelee kuwapatia hata maziwa ambao watanyonya, hasa hasa wakikomaria katika malezi ambayo yanaambatana na neno lako. Watoto wanapokomaa vizuri na kukuheshimisha hata na kuhubiri habari njema, jina lako litaendelea kutukuzwa milele na milele. Amen. Basi tunakuomba kanisa nayo hivi imeongezewa waamini wapya, uendelee kuiongezea na Roho Mtakatifu apate kututawala sote. Ni katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Mtoto anaitwa. Jina la mtoto. Olive. Nawaza nasema mtoto anaitwa Olivia. Mungu andike jina lake katika kitabu cha uzima. Kama kuna mtu wa kushukuru naye ni wakati yake, anaweza kuwa na shukuru. Sababu kipindi ya kupotea mtoto na kipindi ya kushukuru inatembea sambamba. Mungu yote. Amen. Mama ni msingi. Amen. Jambo yote. Jambo sana. Tunasalimia katika jina la Yesu Kristo. Amen. Inga. Kwa faida mimi tafio zake sana kwa watu wenye na tumu na hii masitu hawajue jinsi ya harusi ya Mungu. Omba ombaji ukuwe ni ombili tani moyo la siku siku kuya sila ya Bwana wenda tu watafichwa dunia imelazi. Watu wanaoika kwa maana wamezi ya si sheria mjiletea lana.
Amen.